Wiche kitulisha mbiki, wiche kitulisha. Ha? Makwaka? Makwaka? Something must kill a man. Lakini isikuwe ni njaa inakumaliza. Makwaka amka. Eh? Isiku bad, eh? It's very bad. You know, you are my only blood, eh? It's of course. You see this? Wait a minute, eh? Unaonile kimandazi kilifunguliwa mpya? Yes. Pale kwa wapi? Kwa washilo? Around the corner. Iyo ya mpya iyo? Yes. Sasa leo, yes, ni bonus day yao. What? We are giving food for free. What? Drinks for free. Hey! Enda pale uwande kila kitu kule hadi menu. You are joking. It's for free. But unajua wamepeana kwa na nini? 30 minutes only. Nimetumia saba mimi kukula na kukunya njuizi mbili. So, sahi imebaki kitu kendo 18 minutes. 18. Are you serious? Food, drinks, everything. I should not move from here and end up for nothing. You think I'm lying? You think I'm lying? How many minutes? You think I'm lying? How many minutes but now? Continue lying there. Continue lying there. A few inches later. Hello, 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 madam. Ah, niletea ugali. Ugali na iko nini? Na samaki. Leta hiyo. Leta, wacha maswali. Leta hiyo. Alafu, madam kidogo. Uko na juice. Fresh. Bariti. Ah, beautiful. Choice bariti, eh? Aye. Ajanjan. Majani, majaji, mundi. Madam. Hey. Yoba. Leta ingine kama hiyo. Aye. Ajan. Beautiful. Baraka zako ni zako. Ni zako. Hello, Ajan. Chapati tano, ugali ine, samaki tano, na juisi ine. 2,950 amu na chesa nini? Tamuwewa. Hello, kasyoki. Eti wameleta bili. Ni unikama they are not aware. Kata. Una fake hadi call na niko hapa. Sasa mbono. What man did the problem? Mbono unaniletea bili eti nimekula 2,950 ukachapati tano, ugali ine, samaki tano. Si ndio hiyo yote nimekula. Unakakuletea nini? Si bill. Ulikuwa unataka kukuletea certificate? Kasyoki si ilikuwa 30 minutes nimekonga 17 nimebakisha dakika 3. Deal with the manager. Yes. Sisi makwaka, look at this. Hii ni biashara yangu mpya. I am the marketer. Kazi yangu ni kuleta customer through all means. She is the manager. Lakini jaja hata kama unaleta customer kwa na wrong person. And so far, can you know, so far you are the highest in bidder. Good. We can talk bwana. Tunaweza ongea. Ni yeye aliniambia vibaya, sikujua kuna kulipa. Sasa natoa. Madam, deal with him cacamoniously. Toa pesa. Madam, wada. Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems.